Kwa ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi sina mengi. Nina furaha kusimama hapa siku ya leo kama mbunge pekee wa serikali ya Kenya Kwanza hapa Mombasa County. Vile vile naibu wa rais, nataka kusema hivi. When we were going around the country, transversing the coastal region, we used to go round and tell the good people of Mombasa County that freedom is coming. I want to tell you, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, indeed, that freedom is here with us. We want to say thank you very much with the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, for returning the port back to the great people of Coast Region. Tunasema asante sana. Hii ni term yangu ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Lakini katika kipindi cha miaka mitano ya bunge la 12 hapa Mombasa County, sikupata fursa ya kusimama katika mkutano yoyote, hata sherehe ya taifa, jamhuri, utamaduni, hata siku ya leba, sijawahi pewa nafasi na serikali iliyokuwa hapo awali, na serikali iliyokuwa ikiongozwa na Uhuru Kenyatta, the era and era of one Uhuru Muigai Kenyatta is over and freedom is here with us. Mimi nataka kushukuru sana kwa kutembelea eneo bunge langu la Nyali. Hapa naibu wa rais, karibu ni uwawe hapa nikitafuta kura ya Kenya Kwanza. Iko watu kadha wa kadha, wengine ni viongozi wa asasi za usalama, waliweza kutukimbiza sana wakisahau ya kwamba maamuzi ya wananyali yatafanywa na watu wa Nyali na maamuzi ya Wakenya yatafanywa na Wakenya. Tumewasamehe, lakini tunataka sasa tushikane, tupeleke hii gurudumu mbele ili tuweze kujenga Kenya na tuweze kutimiza ile ahadi ya Wakenya ambayo iko katika the plan ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo, Your Excellency Phil Atom, mimi ni mtu yako ya mkono. I am the only MP from the government here in Mombasa County. Kwa hivyo mimi nasema jihisi uko nyumbani, karibu tena hapa na ututembelee kila siku. Asante sana.